Najiunga nasi mheshimiwa rais. Maroon Commandos, twende kwa pamoja tunapomkaribisha mheshimiwa rais wa nne anayeondoka ofisini, mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais wa Jamhuri ya Kenya na amiri jeshi mkuu. Tumpongeze kwa makofi mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Moja. Karibu. Moja. Mbili. Karibu. Mheshimiwa rais, kujiunga nasi kwa sherehe ya leo ya kumpa mamlaka rais wa tano mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto. Karibu. Karibu. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, utuongoze kwa sherehe ya leo ya kumwapisha rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Punga. Karibu. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, unapojiunga nasi kwa sherehe ya leo, funga fungua. Tuendelee kwa watulivu tafadhali. Asante sana mwenzangu, niombe kwa heshima tubaki tukiwa tumesimama kwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na wananchi, naomba tujumuike na bendi za majeshi ya ulinzi na hali kadhalika kwaya kuweza kuimba wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tutulie tafadhali.